And kwanza ningependa niwashukuru His Excellency Raila Amolo Odinga kwa sababu ameitisha mkutano Kamukunji ili awaulize raia ni vipi wanaendelea. Kwa sababu mtu kama mimi nilikuwa naona sisi wakati tulinyamaza baada ya sisi kunyang'anywa kura nilisikia vibaya. Kwanza nilikuwa mgonjwa karibu siku tatu. Ile kitu ninajua kesho watu watachaga Kamukunji. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno mingi sana. Hasa mimi ninaenda Kamukunji kwa sababu subisi mimi naliva mafuta na shilingi 177. Kununua unga ni bei kali 210. Subisi mimi napata watu wa bodaboda kwa barabara wakiwa wamepindua bigibigi. Na huwa nauliza nyinyi mlisema hasala hasala hasala. Mbona munapindua bigibigi saa hii kwa sababu mafuta wameishiwa? Kile kitu ambacho ninawajua ni kwamba sisi tulipigania multiparty katika Kenya hii. Tukapigania uhuru kubwa Kenya hii. Kwanza mimi wakati wa kale walikuwa kwa KANU walikuwa nasema ukiinua vitole viwili moja ikatwe ndiye moja ibaki. Wakati wa the late Moses Kiprono Arab Keino machifu wakati walikuwa nafunga watu miguu na kupiga watu hakuna haki wakati